Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni leo njema na ni kwa ajili ya habari za Yesu. Sio kwa ajili ya shughuli zetu za kawaida, sio kwa ajili ya mambo yetu yenye tunazunguka nayo kila wakati ya kawaida, bali ni kwa ajili ya Yesu. Lakini wengi wanaposikia Bwana Yesu asifiwe, tayari wanaanza kuingiwa na mawazo ya kishetani ya kwamba hizi zote habari zote ni kelele, ya kwamba baada ya hiki kitu kuna mtu ataitishwa kitu. Hapana, hizi habari zimefika bure. Watu ni kutubu na kufuata Yesu. Hakutakuwa na mahali pa kushawishika. Wewe ni kutubu na kufuata njia za Yesu. Lakini watu wanaposikiza hizi habari wanaona ni kelele. Lakini hizi habari akasema kwamba na zitakuwa ni kelele kwa yule mtu ambaye anaangamia, yule mtu anaelekea kuzimu, lakini zitakuwa za manufaa kwa yule mtu anajua njia ya uzima wa milele. Jioni ya leo ni jioni iliyo njema ambayo Yesu ametuma mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri injili, na wacha tukaamini katika zile habari. Zungumzia kitabu moja, Zaburi 119:18, inasema ya kwamba na Yesu kanifungue macho yangu nikaweza kuona yale mambo makuu, nikaweza kuzifuata zile amri zako. Tukazungumzia ushuhuda, kwa sababu watu walifika mahali wakaona ya kwamba watainuka na kila aina ya ushuhuda kwa maisha yao. Watu walifika mahali wakaona ya kwamba watainuka na kila ujanja kuhakikisha kwamba wanafaulu katika maisha na kutoa ushuhuda wa uongo kwa watu wengine. Ikosa siku ya leo utapata ya kwamba watu tulifika mahali, watu wakafika mahali wakarudi nyuma kwa sababu ya kupokea njia msalaba wa Yesu. Watu wakarudi nyuma kwa kutoa mambo ambayo hayastahili kwa ajili tu ya kutoa ushuhuda. Ikosa watu wakafika mahali wakainuka na kila aina ya ushuhuda. Ukikutana na mtu atakwambia kwamba mimi naamini ya kwamba nilikombolewa. Nilikombolewa nikaeneza habari za Yesu. Lakini huyu Yesu kuna masaa anambeba na kuna masaa anamwachilia. Huyu ni mtu ambaye ni Mkristo ambaye amejificha ndani ya dini, ambaye amejificha ndani ya utakatifu na kuambia watu ya kwamba ameokoka na anafuata njia za Yesu. Akitembea huko anashuhudia mambo makuu ya Yesu Kristo ambaye anatenda katika maisha yake. Akizunguka mchana kutwa anaambia watu jinsi Yesu Kristo ameweza kumsaidia kwa maisha yake. Lakini inapofika wakati wa giza, kwa sababu Yesu mwenyewe akasema kwamba na tukainuke tukaangaze, tukakuwa ni sisi ambao wote tunatoa mwelekeo mwema wa njia za Yesu Kristo. Lakini inapofika wakati wa usiku, unapata kwamba huyo mtu ameachilia Yesu. Wakati wa mchana alikuwa amevaa Yesu, anatembea ndani ya Yesu, anashuhudia mambo makuu ambayo anasema kwamba Yesu Kristo amekuwa akifanya katika maisha yake. Lakini waje inafika mahali, mtu anafika mahali anaachilia Yesu, anaanza kutoa mambo ya uongo, anaanza kushuhudia mambo ya uongo kwa watu, anaanza kusema kwamba Yesu Kristo amemuinua, na zile njia ambazo anatumia kuinulika katika maisha yake ni njia ambazo ni za mkato, ni njia ambazo zimekuwa za wizi, ni njia ambazo zimekuwa za usharati. Alafu ushuhuda unakuja kwamba nashuhudia kwamba Yesu Kristo ameniinua, nimeweza kununua shamba. Shamba yenyewe ndio kupitia kwa njia ya wizi. Mtu ameweza kupora kampuni, ameweza kulagai watu diposa amenunua shamba. Lakini katika ibada ni mtu wa kwanza kusema ya kwamba ameinuliwa, anajua kwamba Yesu Kristo anatenda mema katika maisha yake. Lakini watu wanashabikia, wanasema ya kwamba basi tunaona kwamba huyu mtu anang'ara, tunaona kwamba huyu mtu ameteuliwa na Yesu, tunaona kwamba huyu mtu Yesu ako ndani ya maisha yake. Lakini mambo ambayo huyu mtu anatenda ni mambo ambayo ni mambo ya maafa, mambo ambayo yanaashiria kile kizazi, kizazi ambacho kilisema ya kwamba ni kizazi cha nyoka, kizazi ambacho kimekuwa kigeukeu, kizazi ambacho kimejificha ndani ya Yesu na kusema ya kwamba anazingatia utakatifu, ili hali ndani ya nafsi yao, ili hali ndani ya moyo wao wamejaa ushirikina, ili hali ndani ya moyo wao umejaa chuki, ili hali ndani ya moyo wao ni vitina tupu ndani ya maisha yao. Lakini Yesu Kristo aliyenikomboa na kuniambia kwamba na nikashuhudia yale mambo mema ambayo alitenda maishani mwangu, mambo mema ambayo alifika mahali akaachilia ndani ya moyo wangu, akafika mahali akaning'oa mahali pale mahali ambapo nilikuwa nazama, pale mahali ambapo nilikuwa naelekea mahali ambapo niko shetani, pale mahali ambapo nilikuwa naelekea mahali ambapo nipo kuzimu. Akafika mahali akaning'oa mahali pale, akaniambia kwamba niachane na usharati, akaning'oa mahali pale. Nikaishi kuzunguka huku na huku na kushuhudia kwamba na Yesu Kristo akaning'oa katika usharati. Nikaishi kuambia watu ya kwamba na usharati pia ni mbaya. Nikaishi kushuhudia ya kwamba makuu ambayo Yesu Kristo alitoa ndani, akaniambia kwamba na niachane na ulevi, kwa sababu nikiendelea na ulevi sitakuwa na maisha mazuri, nitafika mahali nipotee.
nitafika mahali niangamie, nitafika mahali nielekee jehanamu. Akaning'oa mahali pale, nikaishi kueleza habari zake na kuzambia watu ya kwamba Yesu Kristo alining'oa katika ulevi. Akaniambia kwamba nieneze injili bila mipaka. Akaniambia kwamba injili hakisha kwamba imefika kila mahali, watu wakiipokea hawaipokee wakaweza kukupona, na wale ambao wanakataa basi hukumu pia iko juu yao, kwa sababu kuna watu ambao walikuja kuinuka na injili ya kwamba hii habari za Yesu Kristo ni kelele, na injili ya kusema ya kwamba tunajua kwamba amesema anakuja. Tumeishi kumungojea, tukumsubiri, tumefika mahali tumeachana na yeye. Lakini wacha nikuambie jioni ya leo, kwa neema ambayo imefika hapa jioni ya leo kwa ajili ya habari za Yesu aliyenikomboa na kuniambia kwamba na nihakisha kwamba hizi habari zimefika kila maeneo, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba hizi habari nazihubiriwa hata wakati ambapo atakuja apate kwamba hizi habari pia zinaendelea. Watu wanashuhudia mambo makuu ya Yesu Kristo ambayo anatenda katika maisha yao, ambayo anatenda katika nafsi zao. Lakini watu wakafika mahali wakapuuza. Watu wakafika mahali wakaona ni takataka. Watu wakafika mahali wakaona ni upofu. Lakini wacha nikuambie jioni ya leo, itakuwa ni vyema watu tuishi kushuhudia mambo makuu ambayo Yesu Kristo ametenda katika maisha yetu, ambayo Yesu Kristo amepanda katika mioyo yetu. Kama nilikuwa mzinzi, Yesu Kristo akaning'oa mahali pale, akaniambia kwamba na kila mahali utaeneza kwamba na uzinzi ni mbaya. Kama ulikuwa mtu wa kufika mahali, unafika mahali unaona umetawaliwa na pepo la wizi, anakung'oa mahali pale na anakuambia kwamba nimekuandaa ukaweza kueleza habari zangu na kuambia watu ya kwamba pepo la wizi limekuwa ni pepo mbaya, likaweza kuondoka katika maisha yao, naweza kupata uzima wa milele. Lakini siku ya leo watu wakafika mahali wakagaia, kwa sababu manabii walijiita wenyewe wakasema ya kwamba watakuja na injili ya kuambia kwa watu ya kwamba wataenda mbali, watakuja na injili ya kushuhudia ushuhuda wa uongo. Ipasa siku ya leo katika kanisa injili inayohubiriwa ni injili ya watu kuenda mbali, injili itahubiriwa ya watu kung'ara zaidi, injili itahubiriwa ya watu kupokea, injili itahubiriwa ya watu kuenda viwango zingine. Lakini injili ya toba ambayo Yesu Kristo alituachia, akatuambia kwamba nilikuwa ni injili ya toba kila wakati, watu waishi katika hali ya kutubu, watu waishi katika hali ya kufuata njia ya msalaba wa Yesu, wakaachane na zile mizigo ambazo zinawaandama, mizigo ya dhambi. Yeye mwenyewe akasema ya kwamba na nira yake ni nyepesi na ako tayari kutupokea, tukatubu tukatane na dhambi ambazo zinatukula, tukatubu tukapata njia ya msalaba. Lakini mkawa akainuka yeye mwenyewe akafungua jengo na kuchukua jengo kama njia ya kutega uchumi. Watu wakachukua jambo kama njia mahali ambapo watu watakuwa wanatega uchumi. Ipata watu wataingia mahali pale na kutoa ushuhuda wa uongo. Watu wataingia katika lile jambo kushuhudia mambo ya uongo. Watu wataingia katika lile jambo kushuhudia ushuhuda ambao hauna mwelekeo kwa ajili ya mtu ambaye alijiita akafungua lile jengo kuona ya kwamba kupitia mjengo nitakuwa nachukua mtu na mwambia kwamba ukiingia katika hili jengo itafika mahali tukae mahali, ukiingia katika hili jengo itakuwa ni vyema ujifanye huko unaona, itakuwa ni vyema ujifanye ulikuwa kiwete, itakuwa ni vyema ujifanye huko unatembea, itakuwa ni vyema uchukue gurudumu ambalo ni watu wanakalia, watu ambao hawana uwezo wa kutembea. Unapoingia katika kanisa langu, basi nitakapoinuka kwa madhabahu na kusema ya kwamba na kuombea, utainuka na kuanza kutembea. Njia ni kwamba nataka watu wakafike mahali wajae katika kanisa langu, watu wafike mahali waanze kusema kwamba kanisa langu ilo kanisa linaloponya watu. Sasa watu wataingia mahali pale kwa sababu wameona kitu ambacho imeendelea mahali pale, ni ushuhuda ambao umefanyika. Na kwa sababu shetani naye aliinua mawazo, mawazo ya kufunika watu macho, ambapo wanapoingia mahali pale wanaona kwamba watu wanashuhudia, watu wanainua viti na kusema kwamba tumeona kwamba mchungaji wangu ndiye anaponya, tumeona kwamba mchungaji wangu ameponya viwete wametembea, tumeona kwamba mchungaji wangu vipofu wameanza kutazama. Lakini haya yote itakuwa ni jema ukuwe na macho ya kiroho, macho ambayo inaweza kufunulia kwamba na yale mambo ambayo yanaendelea mahali hapa ni mambo ambayo ni ya uongo. Huu ushuhuda ambao unaendelea mahali hapa ni ushuhuda ambao umetoka kuzimu, sio ushuhuda wa Yesu Kristo. Lakini ni watu wangapi wamefanya vitu kama hivyo? Watu wameingia katika jengo la Mungu na njia utapeli katika njia kama hizo. Wameingia katika jengo la Mungu kuhakikisha kwamba wanaposema fanya maneno kama hayo, watu wanashuhudia, watu wanapokelewa, wanasema ya kwamba wanaeneza injili kusema kwamba na mkuja katika
anaye anapenda kupokea zaidi. Kwanza injili ilikuja kupokea. Watu watasimama katika madhabahu, wataambia wengine jinsi wanaenda mbali, wataambia washirika jinsi watafanya hizo pesa zifike mbali, watawaambia kwamba jinsi biashara yao itanawiri. Watawaambia ya kwamba wakichukua chumvi na vifagio, waende waende katika biashara yao, biashara yao itanawiri. Kiposa injili ya toba ikakataliwa. Watu wakainua injili ya kusema ya kwamba, na ukichukua haya maji, uende ukunywe haya maji basi, kwa utaenda kulingana na njia za Roho Mtakatifu. Watu watafuata njia kama hizo. Watu wakafika mahali wakaona ya kwamba wakichukua kifagio, wakaweza kufagia nyumba yao, na mapopo yote yataondoka katika nyumba zao. Watu wakashangilia hiyo injili, wakasema ya kwamba na hii injili ndio injili ambayo inastahili. Kwa sababu sisi tunataka vifaa ambazo tunaona na kuzishuhudia. Natoa ushuhuda ya kwamba hiki kitambaa ambacho nilichukua kwa ibada, nikaanza kutandika kwa kitanda changu, na mume wangu akafika mahali akaachana na usharati. Sasa watu watafika mahali wakataka injili kama hiyo, kwa sababu shetani pia alifika mahali akajua kwamba watu wa dunia wamekuwa na matamanio vipi, wakakosa kutoka. Mume wako anahitaji Yesu. Nikasa mwingine akakuja nikamuuliza ya kwamba, na hii stika ambayo unaweka kwa mlango wako ya mchungaji inakusaidia na nini? Akaniambia kwamba tafadhali usiongelee stika ya mchungaji, kwa sababu tunajua ni mtu wa upako, tunajua huyu mtu ametenda mambo makuu sana kwa maisha yetu. Yaani wanashuhudia mtu ambaye ni mwizi katika injili, mwizi wa injili ambaye ameingia katika injili na kuchukua injili kama kitega uchumi, na kuchukua injili kama mahali ambapo atafika mahali watu waanze kumuinamia, watu waanze kumshuhudia na kusema ya kwamba yeye ndio anaweza zaidi, na kusema ya kwamba yeye ndio anaokomboa zaidi. Watu wakasahau habari za Yesu, watu wakasahau njia ya Yesu Kristo, wakaanza kuinamia manabii wa dunia. Watu walijiita kwa njia ya ubishop, wakajiita ili mradi ya kusema ya kwamba kupitia kwa njia ya upasta najua kwamba watu watafika mahali wataniinamia, watu watafika mahali watajaa katika kanisa langu, watu watafika mahali kupitia kwa hii huduma nitakuwa nasomesha watoto, kupitia kwa hii huduma nitakuwa nahakikisha kwamba nakula vizuri, kupitia kwa hii huduma najua kwamba nitalala mahali pazuri. Sasa huyu ni mtu ambaye alijiita akakuta na injili ya kuroga watu wakele, watu wakafika mahali wakaenda kumuinamia. Kwa siku ya leo ukikutana na mtu unamwambia kwamba na huyo bishop anakuanga mahali fulani, ama na huyo bishop anakuanga mahali fulani, mahali ambapo naweza mfikia haraka. Watu wanafika mahali wanasema kwamba ndio mfikie, lazima uongee na mtu fulani ndio mfikie bishop wangu, itakuwa ni vyema uongee na mtu fulani ndio mfikie. Sasa bishop atakuwa sasa amepewa vyeo zaidi, akakuwa sasa amepewa vyeo zaidi katika chini ya jua. Watu wakasahau ya kwamba anayestahili kuinuliwa zaidi ni Yesu Kristo aliyotuma katika chini ya jua, akawaambia ya kwamba na wakaeneza habari za Yesu kila mahali, na wakatangaza habari za Yesu, wakashuhudia mambo makuu ambayo Yesu Kristo anatenda kila mahali. Lakini watu walikataa habari za Yesu. Kipofu aliyekuwa amezaliwa akazaliwa katika upofu, akatembea maisha yake katika upofu, akafika mahali amekuwa mtu mzima, lakini angali katika upofu, akafika mahali akakutana na Yesu. Yesu Kristo akamwambia kwamba nainuka na utatembea, nainuka na ukaangaza, na akafungua macho na kueleza habari za Yesu. Akafika mahali akaanza kueleza habari za Yesu, akaanza kushuhudia yale mambo makuu ambayo Yesu Kristo alitenda katika maisha yake. Alikuwa atazali, lakini akakutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo akakubali habari zake, akaamini ya kwamba nikikutana na Yesu basi nitaanza kutazama. Alipoanza kutazama akaanza kutoa ushuhuda na kusema ya kwamba alikutana na Yesu kwa maisha yake. Akaambia kwamba kuna mtu zaidi ya watu ambao wako chini ya jua ambaye ni Yesu Kristo. Akaanza kutoa habari za Yesu, akaachana na yale zile njia ambazo alikuwa ndani, njia za upofu, njia ambazo zilikuwa zimemkinga kwamba hawezi kutazama na kutembea, hawezi kutazama na kushuhudia mambo makuu ya Yesu Kristo. Lakini alikubali Yesu, akaamua kutembea kwa utakatifu, akaamua kutembea kwa njia ambayo inafurahisha Yesu Kristo. Mwanamke aliyekuwa kahaba katika Biblia alikuwa amezunguka huku akivunja nyumba za watu, akazunguka huku na huku kuhakikisha kwamba amechukua fedha kutoka kwa wanaume wa watu, kuhakikisha kwamba amejibadilisha mwili wake, kuhakikisha kwamba anapendeza watu wa dunia.
akafika mahali akatoboa mwili wote, akajichora mwili kuhakikisha kwamba ile viungo ambazo zinaonekana watu wanaangalia na kusema kwamba anaweza. Watu wanaangalia na kusema kwamba yeye ndiye anatosha. Watu wanaangalia na kusema kwamba amemtamani wanashikwa na pepo la ngono. Akafika mahali akazungusha kila ngono kila mahali. Lakini alipofika mahali akakutana na habari za Yesu. Akaamua kutoka. Kwa sababu alisikia ushuhuda wa Yesu. Akasikia kwamba Yesu Kristo anaponya. Akasikia kwamba ukifuata habari za Yesu utaenda kulingana na njia zake. Akasikia kwamba nikikubali habari za Yesu nitaenda kulingana na utakatifu. Nitakaa katika utakatifu. Akatubu dhambi zote. Akaamua kufuata njia ya msalaba wa Yesu. Lakini siku ya leo watu wanaposikia habari za Yesu wanakuwa na shingo ngumu kama ni mfalme na Nebukadnezar ambaye alikuwa amekataa habari za Yesu. Akaona ya kwamba na itakuwa ni jema tukaweza kuchonga mchongo wa ng'ombe, tukaweza kuchonga kila aina ya mchongo. Watu wakafika mahali wakainamia, watu wakafika mahali wakainamia huu mchongo, kwa sababu yeye ndio ana huu mchongo. Huu mchongo ndio unaweza, kwa sababu kupitia kwa huu mchongo tunajua kwamba katika makanisa yatajaa. Kupitia kwa huu mchongo tunajua kwamba watu watamiminika katika makanisa yetu. Kupitia kwa huu mchongo tunajua kwamba watu watachana kusujudu Yesu Kristo ambaye hawamtazami, ambaye hawamuoni. Watu wakisikia kwamba nimeinua mchongo, mchongo ambaye watu wanaweza tazama na kuona, mchongo ambaye watu wanaweza uinua, basi na itakuwa ni jema. Mfalme Nebukadnezar akadhalili habari za Yesu, akaanza kutoa ushuhuda ya kwamba watu wakiinamia mchongo watapona, watu wakishuhudia kwa mchongo basi maisha yao yatakuwa mzuri. Akatembea na huo ushuhuda, akaanza kuzunguka na huo ushuhuda, akatembea watu wengine wakaeneza ushuhuda kuambia watu ya kwamba na mfalme amesema kwamba tuinamie ng'ombe, na mfalme amesema kwamba kupitia kwa hii ng'ombe tutapokea mashamba, mfalme amesema kwamba kupitia kwa hii ng'ombe tutajenga majumba, mfalme amesema kupitia kwa hii ng'ombe ambayo tunashuhudu tutapata pesa katika mifuko yetu. Kwa sababu wamesikia unabii, kwa sababu wamesikia ushuhuda wa uongo kwa mfalme wa kishetani, mfalme ambaye ameteuliwa na shetani kufanya kazi ya shetani. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Kwa sababu watu wako tayari kushabikia mambo makuu ambayo shetani anatenda katika maisha yao. Hata watu wa kidunia wako tayari kushabikia mambo ambayo kishetani anatenda katika maisha wenzao. Kipoza siku ya leo naona ya kwamba mwanadada alikuwa anatembea, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa amevaa vizuri akifanya mambo ya Yesu Kristo, lakini anafika mahali anatawaliwa na pepo la kishetani. Anapotawaliwa na pepo la kishetani anaanza kuzunguka huko akiwa uchi, anaanza kutembea huko na mimi sikati mapaja inaonekana. Sasa watu walio kwa shetani wanaanza kutoa ushuhuda na kusema ya kwamba huyu mwanadada yuko sawa. Tunaona ya kwamba watu wa kidunia wanakuambia kwamba na hii ni mali safi. Wamekataa habari za Yesu. Wanaanza kushuhudia mambo ya kidunia. Wanaanza kushuhudia watu wa kidunia wakitenda mambo ambayo yanawapeleka kuzimu. Watu ambao wanahitaji ingine ya toba. Watu ambao wanahitaji kutubu na kufuata habari za Yesu. Kiposa mwanadada akifika mahali hapa, anapita mahali hapa kifua iko wazi, matiti iko nje. Watu wa kidunia wanashabikia. Wanasema ya kwamba huyu ndio tosha. Wanasema ya kwamba nikipata huyu nafyeka. Wakakataa kufuata habari za Yesu. Wanaanza kushuhudia. Wanasema mrembo kutoka kijiji fulani, tunajua kwamba yeye ndio tosha. Tunajua kwamba yeye ndio anaweza. Anaweza nini? Anaelekea kwa anaelekeza kusema. Kama ni magonjwa amejaza kwa mwili wake, amekuwa akizunguka huku na huku. Amepata ndoa ya kwanza akatoka ndani. Akapata ndoa ya pili akajiondoa ndani. Akapata ndoa ya tatu hadi ya tano akijiondoa ndani. Sasa ndio mtu anasema ya kwamba hii ni mali safi. Mtu alikataa Yesu. Amezaa watoto zaidi ya watatu, zaidi ya watano akapelekea wazazi nyumbani. Akakunja Nairobi na kudanganya watu ya kwamba yeye anaweza kaa peke yake, na kudanganya ya kwamba yeye ni single mother. Akawaambia watu ya kwamba hataki mambo ya wanaume, lakini anafika mahali anaingia na pepo la ngono. Watu wakitoka katika nyumba zao wanawake wameenda kwa kazi, anaishi kuzunguka huko na kuangalia wanaume wao kwa wapi na kuvunja nyumba za watu. Amekataa Yesu. Sasa wanaume wataanza kushikilia na kusema ya kwamba na huyo mwanamke ndio tosha. Unajua kwamba yeye ndio tosha katika hiki kijiji. Yeye mwenyewe alikataa Yesu. Akakataa mavazi ambaye anaweza vaa mavazi ambaye anarudisha utukufu kwa Mungu. Akaishi kuzunguka huko na huko na kuuza kahawa na mavazi ambayo hairudishi utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa ni nani alisema ya kwamba nikiuza kahawa yangu mapaja ikionekana nitauza pesa?
tunahitaji injili ya toba. Lakini tumepita kwa katika kanisa la Mungu. Mavazi ambayo amevalia ni mavazi nyeupe. Akiingia ndani ya kanisa ya Mungu, akianza kuimba ndani ya kanisa la Mungu, watu wanainua vitu, watu wanashangilia, wanasema kwamba Roho Mtakatifu ameshuka mahali hapa. Wanasema kwamba tunajua huyu mwanadada ako ndani ya Yesu Kristo. Na hata manabii ambao walishuka kwa ajili wakachukua huduma ya Yesu Kristo kama njia ya kiteka uchumi, watasema ya kwamba huyu mwanadada ako sawa. Watasema ya kwamba akazunguke wakamwone vizuri, anang'aa vizuri. Unajua kwamba Yesu Kristo ametenda katika maisha yake. Lakini akakataa Yesu. Akaamua kutumia njia ambazo ni za kishetani kujinufaisha. Akaamua kutumia njia ambazo ni za mkato kuhakikisha kwamba maisha yake iko sawa. Kuhakikisha kwamba watoto wake ambao kwa nyumbani wanalishwa vizuri. Kuhakikisha kwamba watoto wake ambao kwa nyumbani wanasomeshwa vizuri. Hawa ni watu ambao tunakaa na hawa. Hawa ni watu ambao kila wakati wanazunguka huku na huku. Sasa mtu anapolemewa, amekuwa amekataa Yesu, alisikia habari za Yesu akaona ni kelele, alipokumbana na magonjwa, anaona kwamba wakati umefika, anaona kwamba anaondoka katika dunia, anaanza kusema kwamba nikieni pastor, nataka pastor atakuja akaniombee. Wakati ulipokuwa kijana, yeye mwenyewe anasema ya kwamba nakumbuka mtu mwaminia Yesu Kristo katika ujana wake, katika ujana wake. Lakini wangapi wakafika mahali wakaachana na habari za Yesu katika ujana wao? Sasa wako wako huko wanazunguka na kutoa ushuhuda, wanasema ya kwamba kupitia kwa hii pombe naona ya kwamba inaniondolea stress. Watu wanatoa ushuhuda kwa vitu ambavyo vinawapeleka kuzimu. Lakini walioteuliwa na shetani wako tayari kusikiza. Walioteuliwa na shetani wako tayari kushabikia na kusema ya kwamba basi kumbe pombe nayo inaondoa stress kwa maisha ya watu, kwa sababu wamesikia ushuhuda ya kwamba na ukikunywa kidogo na stress inaondoka. Wanashabikia sana. Watu walioko, watu ambao wanaunga shetani mkono, wanasema ya kwamba na hapo ni sawa. Kwa sababu watatoa ushuhuda, wanasema ya kwamba mimi najua kwamba nikikunywa hii pombe na hakuna mtu ambaye anaweza niambia kitu. Katika pombe natoa ushuhuda wa kishetani. Lakini anapokuwa mtu mzuri, habari ya asubuhi umeamkaje. Lakini anapolewa hii pombe, mmoja mtu anaanza kujikojolea. Pombe ambayo anatoa ushuhuda na kuambia kwamba inamuondolea stress. Pombe ambayo anaambia watu ya kwamba kwenye amekunywa hii pombe anajua kwamba maisha yake iko sawa. Lakini pombe yenyewe anaanza kujikojolea. Pombe yenyewe anaanza kujaza matusi kwa mdomo. Pombe yenyewe hataki kutambua jirani ni nani. Anaanza kuinuka na kusema ya kwamba atapiga mtu. Anaanza kuinuka na kusema ya kwamba atanua mtu shingo. Ushuhuda. Kwa sababu watu waliona ya kwamba watahisi kushuhudia, kutoa ushuhuda kwa zile vitu ambazo wako nazo, ili mradi waone ya kwamba zinaendelea zaidi, ili mradi waone ya kwamba ziko sawa. Watu wanaanza kuingia ndani, wanaanza kupata wafuasi kupitia kwa ule ushuhuda. Kosa siku ya leo, wanadada wakafika mahali wakaona ya kwamba mambo na kuoleka haitakuwa rahisi. Wakaona ya kwamba katajazo na pepo la shetani, akawaambia kwamba na itakuwa ni vyema ukuwa unazunguka huku na huku katika mambo ya ukahaba. Wanaanza kutoa ushuhuda wa ukahaba, unasema ya kwamba katika hii kazi nimekuwa nikilipa nyumba, katika hii kazi nimekuwa nikisomesha mtoto, katika hii kazi biashara yangu iko sawa ya duka, katika hii kazi nimekuwa nikibali vizuri. Kazi yenyewe ni ya ukahaba. Sasa mtu anatoa ushuhuda wa kazi ya ukahaba. Mtu anatoa ushuhuda wa kazi ya uzinzi na usherati, kazi ambayo inampeleka kuzimu. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na watu katika ibada utawapata, katika kazi na huduma ya Yesu Kristo utawapata, katika kazi ya kanisa utawapata. Hao ndio wanaendesha ibada. Hao ndio wanakwaya. Hao ndio wacheza vyombo katika kanisa. Lakini wanatoa ushuhuda wa uongo. Wakiwa katika kanisa wanasikia kwamba na muda umefika wa kutoka katika kanisa. Sasa wakati wa kuimba na kushujudu, watu wanaimba zaidi. Lakini wakati unapofika waneno, unasikia kwamba mchungaji, itakuwa ni vyema uende uanze kuhubiri kwa dakika 10 peke yake, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa tunatoka tukielekea katika biashara zetu. Biashara zenyewe ni za kuuza bangi, biashara zenyewe ni za kuuza pombe, biashara zenyewe ni za umalaya. Unaanza kuzunguka na kusema kwamba
umeniondolea umenijaza kwamba nimekuwa na stimu, nimechemuka zaidi, naweza fanya kazi vizuri kupitia kwa hii bangi. Naona kwamba maisha yangu iko sawa nikivuta hii bangi, naona kwamba naweza kama alipasore, naweza fanya kazi yangu vizuri. Sasa watu wanaanza kutoa ushuhuda kwa viko ambazo ndawapeleka kusimu. Watu wanaanza kutoa ushuhuda kwa mambo ambayo hayana muongozo wa Roho Mtakatifu ndani. Lakini watu ambao wanaangamia pia wanashuhudia. Wanasema ya kwamba tunakiwa nao iko sawa. Tunakiwa nao ushuhuda iko sawa. Pia sisi tutaanza tutafute, tuanze hizo vipanda zinakwanga wapi? Tuanze kuingia mahali pale. Kwa sababu umetuambia kwamba kupitia kwa hiki kitu imetuchemsha akili yetu, kupitia hiki kitu naweza fanya kazi mzuri. Watu wakakataa kukubali Yesu Kristo akaongoza. Watu wakakataa kupata njia za Yesu kwa maisha yao. Kwa wengi walikataa hata kufanya kazi siku ya leo. Kwa wengi wakakataa kufanya kazi siku ya leo. Wakaenea ushuhuda ambao unapeleka watu kuzimu. Watu wanaamka na kusema ya kwamba kupitia kwa hii ushuhuda, ushuhuda wa kucheza kamari, naona ya kwamba nimeendelea zaidi. Kupitia kwa hii ushuhuda ya kusema naelekea betting, naona ya kwamba maisha yangu imekuwa mzuri. Naona ya kwamba nimenunua shamba, naona ya kwamba maisha yangu mavazi nimevaa, naona ya kwamba kama ni chakula nakula. Ushuhuda wenyewe unapeleka watu kuzimu. Wako wanapoingia mahali pale kwa sababu wamesikia ushuhuda wao wako kupeleka kuzimu. Sasa mtu anapoingia mahali pale anauza shamba yake inapotelea mahali pale. Mtu anapoingia mahali pale anakuwa mtu ambaye fahamu hata Yesu, hata mavazi yenyewe irudishwe tukufu kwa Yesu. Mtu anapoingia pale hata time ya kuoga hana. Mtu anapoingia pale hata njia za kuzungumzia habari za Yesu hana. Anapoingia kwa nyumba yake, pesa ambazo amefanyia shilingi 200 imeishia mahali pale. Sasa pepo, janga la njaa linaanza kuingia katika nyumba yake. Janga la njaa linaanza kutawala nyumba yake. Inafika mahali ndoa yake inavunjika. Inafika mahali anachana na watoto. Kwa sababu alisikia ushuhuda wa uongo ya kwamba kuna mtu alienda mahali pale akashinda. Akasikia ushuhuda wa kishetani ya kwamba kuna mtu alitumia njia akafanikiwa. Akapata ushuhuda wa kishetani. Kafika mahali ndoa ikavunjika. Mke akaenda. Kasema ya kwamba siwezi kaa kwa hii nyumba na mume ambaye pesa zake sioni. Kwa sababu alitawaliwa na pepo la kusema ya kwamba atafuata mambo ya watu. Iposa akasikia ushuhuda wa uongo kusema ya kwamba haya mambo ni mazuri. Akasikia ushuhuda wa kumuambia kwamba nikiingia mahali hapa nitaendelea zaidi. Sasa mtu anapoingia mahali pale ndoa inavunjika. Kwa sababu alisikia ushuhuda wa mchawi. Akakataa kufuata habari za Yesu. Lakini Jumapili hii mtu ambako katika kanisa ni mcheza vyombo. Watu ambao walijificha ndani ya kanisa la Mungu. Wakasema ya kwamba kupitia katika kanisa la Mungu, wakati ambapo mtoto wangu atakuwa amefariki, wakati ambapo mke wangu atakuwa ameondoka, ama wakati ambapo mimi nitakuwa nimeondoka, najua kwamba kanisa litasimama na mimi. Najua kwamba kanisa litasimama na mimi na mazishi itakuwa ni mazishi ambayo iko sawa. Lakini wewe mwenyewe ukakataa Yesu. Ulipoambia uvae vizuri ukakataa Yesu. Ukausikia kwa kwamba, ukasikia wanadada wakieneza ushuhuda ya kwamba, na ukichukua rangi za dunia, ukachukua mapambo ya dunia, ukajiwekea kwa mwili wako, ukajipake bado ukabadilisha sura yako, ndiposa wanaume watakuwa na kupenda, ndiposa kupitia kwa ile mambo ya kubadilisha sura, utafika mahali uendelee zaidi, wako watafika mahali wa kutamani, watakuletea pesa zako, watakuwa na kuletea pesa kila wakati. Ukasikia ushuhuda wa uongo. Kwanza utaona wanadada wanakimbizana huku na huku. Wanatafuta mafuta ya kidunia. Wanajibadilisha sura. Lakini matokeo yake. Sasa siku ya leo, unaona ya kwamba mtu aliyesikia ushuhuda wa kishetani akaenda kubadilisha sura yake. Baada ya kuambia kwamba ukijipaka hii mafuta utakuwa unaangaza, alipata ushuhuda wa kishetani. Akakataa sura ambayo Yesu Kristo alimpatia. Akakataa muongozo ambao Yesu Kristo alimpatia. Akaona kazi ya Mungu haiko imekamilika. Akaona ya kwamba katika maumbile yake kazi ya Mungu haikuwa imekamilika. Akaenda kutafuta mafuta, akajichemsha uso wake, akitembea wanaume anaona ya kwamba anaangaza. Akatafuta mashindano kwa sababu alisikia kwamba akichukua mashindano ajidunge atakuwa anatetemesha. Akipita mbele ya wanaume watakuwa wanamtamani. Lakini baadaye unaona ya kwamba mtu ameanza kuoza viungo za mwili. Mtu baadhi ya viungo za mwili zimekuwa nyeusi, zingine zimekuwa nyeupe. Anaanza kulia.
kulia, nataka pasta niombe, nataka munitie pasta niombe. Kwa mwenye ukaona ya kwamba maumbile Yesu Kristo haya kwa ya mekamilika, ukaamua kwenda kutafuta zile vitu, ukaamua kujidunga zile vitu, ukaona ya kwamba utakuwa sawa, ukaona ya kwamba utapendeza sana. Lakini ole wako, kwa sababu jehanamu pia inakungojea, kwa sababu kaburi pia inakungojea. Ulikataa habari za Yesu kwa kusikia ushuhuda wa uongo. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu ndoa mingi zimevunjika kwa sababu ya watu kusikia ushuhuda wa uongo. Ni wangapi wamepoteza ndoa zao kwa kusikiza ushuhuda wa uongo? Kwa sababu waliambiwa ya kwamba na mtu hawezi kuwa na mume mmoja kwa nyumba, lazima uondoke ukaweza kutafuta mume mwingine, kwa mradi ya kwamba atakuwa sponsor, kwa mradi ya kwamba katika mahitaji yako atakuwa na kusaidia, kwa mradi ya kwamba katika njia zako zote atakuwa na kusaidia. Hata ukiingia kwa nyumba yako ukikutana na mume wako, kati mume wako anakusaidia tena, atakuwa na kusaidia kwa njia nyingine. Alisikiza ushuhuda wa uongo, akaanza kuwachana na ndoa yake, akazunguka huku na huku kuvunja ndoa za watu, akazunguka huku na huku kuhakikisha kwamba anatafuta wanaume wa kumsaidia. Lakini wakati mume anapogundua, anaachana na yeye, anasema kwamba nimekukuta kwa hili tendo na nimeachana na wewe. Sasa anaposikia mume wake amepata mbibi mwingine, anaanza kuzunguka na kusema kwamba hivi leo nitakata mtu shingo, kwa nini amepatikana na mume wangu? Wewe mwenyewe ulikataa ndoa yako, ukoona kwamba utakuwa unazunguka kuvunja ndoa za watu. Wakati unasikia mume wako pia amechukua mwelekeo mwingine, unaanuka na panga na kusema kwamba nitang'oa mtu shingo. Nani alikung'oa shingo wakati ulipokuwa unavunja nyumba za watu? Itakuwa ni vyema katika maisha yetu watu tukua watu wa kusikia na kutenda kulingana na ufalme wa mbinguni, na kutenda kulingana na njia ambazo zinazingatia utakatifu. Na itakuwa ni mzuri tuweze kushuhudia matendo makuu ambayo Yesu Kristo ametenda katika maisha yetu. Lakini utapata mtu anashuhudia kwamba kupitia kwa hii kilabu nimeweza kujenga nyumba zingine, kupitia kwa hii kilabu nimeweza kuendelea zaidi. Anashuhudia mambo ya kishetani hasa mambo ya Mungu, lakini kupitia kwa kilabu yake ndoa za watu zimevunjikia pale. Kupitia kwa kilabu yake watu wameweza kupata ugonjwa kupitia pale, wanafunzi wa shule wameweza kurudiwa pale. Kwa hizo habari ambazo umesikia, wewe mwenyewe utachunguza katika maisha yako, ni ushuhuda gani ambao wewe unatembea nao, ambao watu wanajua kwamba ni ushuhuda ambao umetoka kwa Yesu, ambao ni matunda mazuri ambayo Yesu Kristo ameweka katika moyo wako, ambayo Yesu Kristo ameamua kutawala nafsi yako. Na itakuwa ni vizuri. Lakini watu wataishi kutembea na ushuhuda, ushuhuda jinsi yenyewe unazidi kung'ara, lakini wako ndani ya shetani. Sasa mtu anatembea na ushuhuda ya kwamba na kupitia kwa hizi nywele nimeweza kutembea vizuri, kupitia kwa hizi nywele ilifika mahali nikatangazwa mimi ni miskela, kupitia kwa hii nywele, nywele yenyewe ni ya kishetani, nywele zenyewe ni nywele ambazo zinatoka kuzimu. Mtu amezichukua na kuziatia katika kichwa yake, anaeneza habari ya kwamba kupitia kwa hii nywele naona kwamba wanaume wamenipenda zaidi, nywele ambazo zimetoka kuzimu. Hivyo ndivyo watu wanataka siku ya leo. Alafu watu wa kishetani, watu ambao wako tayari kuenda kulingana na njia ya shetani, watashabikia na kusema ya kwamba itakuwa ni vyema pia sisi tutafute kitu kama hiyo. Kwa hizo habari ambazo umesikia, wewe mwenyewe utajichunguza kwa moyo wako, ni ushuhuda gani ambao umekuwa ukieleza kwa maisha yako, ambao umekuwa ukiambia watu? Ushuhuda gani ambao umekuwa ukiambia watu ya kwamba unaona ni ushuhuda wa Yesu, unaona kwamba Yesu Kristo amekutembea katika maisha yako, amekung'oa pale ambapo palikuwa kwa giza na kukupeleka mahali ambapo ni kwa mwanga? Na itakuwa ni vizuri, wacha tukaamini katika zile habari.